katompa na mali Silas katompa mfumpa chena chena kuna Samuri Mutusami. Mutusami anawekwa chini, mwamuzi anambia nyanyuka cheza mpira. Faila Sufi Zanzibar Finest arena mpira juu juu kabisa huko, weka bado kwenye deep freezer, anaiwai tena kwenda ukinonga, anathibitiwa Samata Popa. Popa na mali Samata na Pikel Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Baka anainua mpira moja mrefu kweli kweli kumtafuta Kibu. Sasa safari na mbio, haya kaiwai Kibu anakwenda bila Kibu, anasema kwa uzuri kabisa kwa Chancel Mbemba, wanaondoka tena Congo DRC. Mbemba anainua mpira moja mrefu sana kumnavuta tena kwa Simon Banza, anaitambaliza kwake tena kwa Teo Bongonda. Sasa Bongonda na mali Teo anakwenda na mpira, Teo Bongonda anaigusa kwake tena kwa Edo Kayembe. Kayembe Edo katika tadimba Samuel Mutu Sami, cheza pira nyuma kabisa kwenda ukinonga, anaitambaliza kwake Chancel Mbemba. Mbemba na mpira kaugawa upande kwake Gideon Kalulu. Kalulu Gideon chenda chenda kwa Charles Pickel. Gideon Kalulu tena anarudisha mpira nyuma kabisa kwa ajili ya kucheza na mlinda mlango wake Dimitri Betradi. Anahamisha upande, mali imefika Silas Katompa Mvumpa. Wewe hey, Edo Kayembe katikati dimba Pickel. Sasa Pickel anakwenda na mpira, Pickel na mpira anageuka upande kwake Edo. Haya, Bongonda anakwenda na mpira, Bongonda anakwenda, Bongonda anakwenda na mpira, Bongonda anaweka mali kwa kuna ubaro tena. Haya, kwake tena Simon Banza anaondosha katika tari Ibrahim Baka. Mbona kama kuna chenchi inadaiwa hapa, unatodo mpira nje na Asa Maswako, na moja kwa moja inakwenda faida kwa upande wa Tanzania. Simon Banza anamwambia mwamuzi kwamba nilichezewa madhambi. Mwamuzi anamwambia cheza mpira Simon Banza. Mwamuzi anamwambia cheza mpira Simon Banza. Aisha Mshabu anasema Katompa Mvumpa, huyo anasema kumpiga kipepsi kimoja. kipepsi kimirinda nyeusi, maana mirinda nyeusi ndio soda za wanawake. Mirinda nyeusi. Wanaume hiyo tuzizingatie sana hizi biashara za kunywa kunywa mirinda nyeusi. Yuko chini Edo Kinonga Baka Barane. Alikwenda kufanywa madhambi na Faila Sufi Zanzibar Finest. Mamuzi ana tafsiri ya kwamba ipigwe follow kuelekea katika lango la Tanzania. Wanapata faida Leopards. Na anakwenda kupiga ule mpira ni Arthur Maswaku. Anaenda mpira moja pembeni kabisa kumtafuta Teo Bongonda. Mali imefika. Bongonda anakwenda na mpira, Teo Bongonda. Bongonda anakwenda na mpira na wekwa chini Teo Bongonda. Mwamuzi anasema Mohamed Hussein Shabalala, umemchezea madhambi Teo Bongonda, fundi wa kandanda. Ah! Bongonda baba we. Ina kwa faida kwa upande wa Leopards. Democratic Republic of Congo. Ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Anakwenda kupiga follow ile ni Arthur Maswaku. BM shemeji kama shemeji anasema huyu Katompa mvunjwe, anasema avunjwe atoke. kocha msaidizi wa Tanzania Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, na hesabu mekodi mengi sana, ukuta watu wawili Mohamed Hussein pamoja na Mudathiri Yahya Basi. Anakwenda kupiga foul ile ni Arthur Maswaku. Mgine alikuwa anasema, anasema halafu anasema kuna inajaribu kupiga tena ule mpira mabatiza. Wanakwenda nje na kwenye mpira wa kurushwa kule katika lango la Tanzania. Alipiga mpira ambao alipiga chini chini Arthur Maswaku. Kocha wa Congo DRC Sebastian Di Sabri, maelekezo mekodi mengi sana. Anakwenda kurushwa na mpira ni Gideon Kalulu. Anakwenda kurusha mpira Gideon Kalulu. Dakika ni 36 zimekwisha ondoka, bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Arusha mpira moja mzuri kabisa Gideon Kalulu, ondosha katika tari Ibrahim Baka na waacha ndo mpira Edo Kayembe. A goal kick alikunjuka ile Edo Kayembe, lakini kwa ni goal kick na faida kwa pande wa Tanzania. Taifa Stars na kwenda kuchukua mpira ni Ali Salim Katoro. Anaanzisha kwa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Cheza kuna Lusajo Elukaga Maikenda. Anawacha na mpira kwa nje Lusajo, na moja kwa moja ndio kwa faida kwa pande. Inakuwa moja kwa moja ni faida ile kwa pande wa Congo DRC. Anakwenda kurusha mpira ni Arthur Maswaku. Arthur Maswaku cheza mpira nyuma kabisa huko. Haya, Idonga
anaigusa kwake tena kwa Chancel Mbemba, anamisha upande, imari imefika kwake Silas Katompa Mvumpa. Katompa na mari, Katompa anakwenda na pira, Katompa Mvumpa, Silas Katompa anaikanyaga kwa Athama Swako, chena tena kwa Katompa Mvumpa. Katompa, Athama Swako anajaribu kuingiza tena, Majalo anakamata Ali Salim Katoro. Unaitwa Daudi ni Osaba, anasema shikamoo kaka Tadeo, anasema asante kwa matangazo na kupata nzuri sana kutoka Canada, anasema kila la heri Taifa Stars. Lakini nimeona pia ujumbe wako anacheka kweli kweli, Sadiki Sadiki Nyalusi anasema mtoe Katompa aweke nani ukisema atoke Katompa unamesha kieria nje, lakini kuna mtu anaitwa Daila ni Batu Binsika yuko nje. Teo Bongonda anapoteza ndepende na wa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi wanaondoka Tanzania katika tema mudathiri ya basi, weka pira kwa uzuri kabisa kwa nazunguka tena, wanasema mali endelea anapoteza. Haya, Mwekenda Lusajo anajaribu kucheza tena kwa Popa Samata, kwa Samata anakwenda na pira, Samata anakwenda na pira, Popa anajaribu kwenda Majalo atakulo goal kick kibu dini si Prosper aliruka free header mkandaji na pira umepita sentimita chache. Almanusura, tuzungumze mambo mengine. Kibu Dennis Prosper aliruka free header, header kwa goal kick na faida moja kwa moja kwa pande wa Leopards Congo DRC. Dakika ni 39 zimekwishaondoka mpaka sasa. Kama mechi itamalizika hivi, basi moja kwa moja Congo watafuzu AFCON, kwa sababu Kongo wanatafuta sare. Rukaiya sare Sabatadeo taratibu na Katompa. Mpaka sasa mataifa manne yamekwisha fuzu AFCON: Morocco, Cameroon, Algeria pamoja na Burkina Faso. Ndio mataifa pekee ambayo moja kwa moja yamefuzu mpaka sasa AFCON. Kwa hiyo Kongo wanatafuta alama moja, wakipata alama moja itakuwa ni taifa la tano kufuzu AFCON. Umiliki wa kandanda liko pande wa Leopards Congo DRC. Chancel Mbemba anaangalia cheza na nani. Mbemba weka pira kwa uzuri kabisa kwa Gideon Kalulu. Huu Chancel Mbemba beki kitasa kweli kweli, jezi nambari 22 mgongoni, nahodha wa Congo DRC Chancel Mbemba anakipiga kunako klabu ya Olympique de Marseille inayoshiriki ligi kuu kule nchini Ufaransa. Amezaliwa Agosti 8 mwaka 94 akiwa na miaka 30. Wanakwenda kurusha mpira kuelekea katika lango la Congo DRC. Wanaondoka sasa Tanzania. Mwekenda Lusajo anaigusa kwake Mudathiri Yahya Basi. Mudathiri cheza pira nyuma kabisa kwake Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Anaitambaliza bado kwake tena kujio Budiki. Weka mari safi kabisa Lusajo. Mwekenda anatoa pasi mkaa. Wanaondoka sasa kwa Leopards. Silas Katompa anachelewa. Amechelewa ile Silas Katompa Mvumpa. Dada kodi faida moja kwa moja kwa pande wa Tanzania. Laka laka na goko na kotose na ukidonga. Anajaribu kucheza tena kwa haya. Katompa Mvumpa mari imefika. Silas Katompa anawekwa chini. Mwamuzi anasema Lusajo Mwekenda umemfanyia madhambi Silas Katompa Mvumpa. Ambaye amezaliwa Oktoba 6 mwaka 98 akiwa na miaka 26. Silas Katompa Mvumpa anakipiga kunako klabu FK Krena Zeda ambayo inashiriki ligi kuu kule nchini Serbia. Anaitwa Silas Katompa Mvumpa. Shuhuri inaendelea. Athama Swako anaingiza Majalo kumtafuta Katompa na goko na kotosi. Anaiwote na kufala sufi Zanzibar Finest alisukumwa ile na Athama Swako, na mwamuzi anasema wacha iwe faida. Nasema wacha iwe faida. Anasema wacha iweze kuwa faida. Nasema mbungi moja kwa moja liendelee. Njere kupigwa tena mpira. Acha Dar es Salaam Katolo. Aliweka Edo Kayembe. Iliguso uzuri kulikuli Nteo Bongonda yule. Damna mbafu ilichungulia kaipiga Ali Salim Katolo kana kupaka mafuta ni mpira dakika ya 42. Mbona kama kuna dalili ya umeme. Anakwenda kuchonga kona kwa upande wa Leopards. Jezi nambari 26 Arthur Maswaku.
Arthur Masuaku ndiye ambaye moja kwa moja alikwenda kuchonga kona ile kuelekea katika lango, kwenda kuchonga kona kuelekea katika lango moja kwa moja la Tanzania. Dakika ni 42 na kwenda kuchongwa kona ile, skriza kona hiyo inaingizwa tena kona ndosha katika tari. Clement Mzize anajaribu kukimbilia tena mali Silas Katompa Mvumpa goka pena nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Dimiti Betani. Ile inuliwa pena moja brefu kwa rekodi ambayo tucheze kandanda, wanasema shughuli iendelee. Ara ukimbilia sasa mali Mzize, sasa anaondoka Tanzania. He he, Mzize vipi na mshipa kaanguka mwenyewe. Alikuwa huyo kusugia kufanya jambo, kaanguka mwenyewe Clement Mzize. Vipi mwadengua Kibu Dennis Prosper jana kwa Clement Mzize, jana tena mpira nyuma kabisa kwake Kibu. Tambariza mari safi kabisa. Dakika ya 43 zimekwisha ondoka, zimesalia dakika 2 tu kuweza kutamatisha safari ya dakika 45 za kwanza. Charles Mbemba, Mbemba anafanya madhambi na Kibu Dennis Prosper, na mwamuzi moja kwa moja anasema mwamuzi anasema moja kwa moja ipigwe follow kule katika lango la Tanzania. Dakika ni 44 anakwenda kupiga ile mpira ni Dimiti Betadi, mlinda mlango wa Leopards Congo DRC. Anakwenda kupiga mpira ule Dimiti Betadi, licha ya kwamba tiketi zimenunuliwa kwa wingi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yamenunua tiketi 20,000. Azam Media Limited amenunua tiketi 10,000. Makamu wa rais wa Young Africans Arafat Ali Haji amenunua tiketi 1,000, lakini uwanjani ngoma ni nyau nyau. Teo Bongonda anawekwa chini, anaukimbilia tena kubongonda. Teo anadhibitiwa, weka pira kwa uzuri kabisa kwa haya. Fesa Samfe Toto Abdallah, Adolf Mtasigo Bitege kuondoka Tanzania, anajaribu kuikata mari kwake tena kwa Faila Sufi. Ndio pira moja brefu kwa rekodi mdavuta Kibu, sasa offside. Anaambiwa umejenga kibanda, anaambiwa umejenga kibanda. Yanakuwa moja kwa moja ni faida kwa upande wa Congo DRC. Kama mechi hii itamalizika kwa maana itaenda sare, Congo DRC moja kwa moja watakuwa wamefuzu AFCON. Tanzania watabaki na pointi 5, kwa maana watafikisha pointi 5. Alafu kama Guinea leo wanacheza, wakishinda Guinea watakuwa na pointi 6. Kwa hiyo vita itakuwa ni kati ya Guinea na Tanzania, nani ataungana na Leopards kwenda AFCON. Wanaendelea kucheza kandanda. Gideon Kalulu weka pira nyuma kabisa kwa tendo cha Pickle, anjele kucheza kwa Samuel Mutu Sami. Mari amefika hapo kidonga baka barane, weka pira kwa uzuri kabisa kwa Arthur Masuaku, anaitambaliza kwa tendo kwa haya. Kisigino cha Silas Katompa Mvumpa kimekuwa kida faida, na moja kwa moja unakuwa ni mpira kurushwa kule katika lango la Leopards. Popa Samata Mwikenda Lusajo anadopa mpira moja mrefu kwa rekodi. Dakika 3 zimeongezwa kutamatisha safari ya dakika 45 za kwanza. Dakika 3 tu ndizo ambazo zilizoongezwa mpaka sasa, bado milango ni migumu, si Tanzania wenyeji wala Congo DRC Leopards. Safari aliyofanikiwa kuweza kuliona lango la mwenzake. Anapigwa mpira moja juu juu kabisa tena kwa Dogoko na Kotosi. Inatambaliza mali katika Tadimba na cheza tena kwa Samuel Mutu Sami. Ndosha kana tatu Sajo Mwikenda, Inonga na mwaga maji mbele. Haya Simon Banza. Cheza tena kwa Asa Masuaku. Asa anakwenda na mpira, Masuaku anakwenda na mpira, Asa Masuaku. Anaigusa mali kwa tena kwa Silas Katompa Mvumpa. Anaiweka mali kwa Edo Kayembe. Kayembe Edo anapoteza ule mpira. Mado anaondoka Tanzania. Haya 1 2 3 sasa pembeni yote tuna kufaila Sufia na mabatiza ule mpira. Anaukimbilia kwa uzuri kweli kweli. Adolf Mtasigo Bitegeko. Mwikenda Lusajo na mwaga mali juu juu katika Tadimba. Anakimbilia Mudathira ya basi anawekwa chini. Mwamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango la Leopards Congo DRC. Alicheza madhambere Charles Pickle. Mwamuzi anasema hii nimeiona. Kule jukwani pia mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa akiwa anashuhudia mbungi hii. Dado yule ndo anaitwa nani? Anaambia bwana yule anaitwa Silas Katompa Mvumpa, na yule mwingine jezi namba 23 anaitwa Simon Banza, na haya na yule namba 10 anaambiwa anaitwa Teo Bongonda. Ala yake sawa. Muda wote kwa sasa pindo tutakuwa ni mapumziko.
muda wote kwa sasa mpira utakuwa ni mapumziko, unapigwa mpira kuelekea katika lango moja kwa moja la Tanzania, anapigwa mpira moja juu juu kabisa kwa Betsad na goko kwa tosi mali na mababa zambe anafanyika na huyu anasema ni faida kwa Tanzania. Haya, Mzize Clement, Clement Mzize na mali, Mzize Clement Mzize cheza kwa Mwikenda, Mzize anarudisha mpira nyuma kabisa kwa anacheza na BBD big brain defender Dickson Jobu, anaitambaliza kwa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi, Baka na mpira anaenda mpira moja pembeni kabisa kumtafuta Clement Francis Mzize, Mzize Mzize anamvisha mtu taulo na kutana kwa Chancel Mbemba, dosha mpira katika tani Mbemba, Chancel anaweza ndio mpira zimwe Julian Dam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika.